Dakika moja tu mtazamaji, zisalie saa 1 za jioni majira ya Afrika Mashariki, na karibu kwenye taarifa zetu za upeo wa TV47. Kuna mengi tu mtazamaji ambayo tumekuandalia, lakini mwanzo tupate baadhi ya yaliyomo. Yaliyomo kwenye upeo wa TV47. Chama cha kutetea maslahi ya walimu KUPPET chapinga pendekezo la Musalia Mudavadi kuhusu marupurupu ya walimu wanaofunza katika maeneo tete. Serikali watakapotoa hizo hela watarajie kwamba walimu wote watahama. Utafiti wa TIFA wamweka Ann Amadi Kidedea kuwa mwenyekiti wa IEBC kwa 42%, huku akifuata kwa ukaribu na Charles Nyachai kwa 20%. Na makadinali waanza mchakato wa kumchagua kiongozi mpya wa kanisa Katoliki. Mshindi anahitaji angaa kura 89. Na wanatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @TV47, YouTube, Facebook na pia X. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ya ishara, jina lake Catherine Simaloi, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Polisi mjini Naivasha wamemnasa jamaa ambaye amekuwa akijifanya kuwa afisa wa jeshi wa cheo cha meja, wakimtaja kuwa mtoro sugu na hatari aliyekuwa mafichoni tangu mwaka 2019. Alijitokeza humo akidai usaidizi, asijue ameshajikanga kwa mafuta yake mwenyewe. Willy Dennis Njiru anatufungulia taarifa zetu na taarifa hii kamilifu. Yes. Siku ya kufa kwa nyani hamna mti umfao kwa kuninginia na kujisitiri. Hii leo jamaa huyu alifika kwenye kituo cha polisi cha Naivasha akidai kuwa mwanajeshi wa Kenya mwenye cheo cha meja, akitaka usaidizi wa nakala ya taarifa, yani abstract, baada ya madai ya kitambulisho chake cha kazini kilishapotea. After checking the officers, mimi nilikuwa napelekea mwenye hizi, sasa tunika kuja hapa nazo. Sasa niko hapa. Ni baada ya polisi kumhoji na kumchunguza alikodai kuambatanishwa eneo la kituo cha kahawa, walipekua stakabadhi zake na kupata kitambulisho cha taifa zikiwemo sare 2 kwenye gari la kukodi kutoka jijini Nairobi. Na mbona umevaa zingine? Nilivaa tu sijui ni apia na Mwangi, wacha kwanza tujaze hiyo kitu. Impersonation. Ulikuwa umeattempt possession, siko. Sasa tutakusaidia bro. Hii ni kitu kidogo. Unajua hiyo ni makosa ngapi? Crew. Impersonation iko. Toa copies 2 tu. Umejifanya kwa officer, yeye ni askari, yeye ni msaidi. Tena uko na possession ya government store. Polisi wa Naivasha wakisema kuwa jamaa huyu aliwahi kukamatwa mwaka wa 2019 kwa kisa sawa, akijidai afisa mwenye cheo cha kopro na kutoroka hadi leo. Sema ni mwanajeshi. Sema ni mwanajeshi. Akaenda kotini, akachukua na cash bila akapotea. Mpaka sasa hii. Hiyo cash bila tafutwe naye. Polisi wakieleza kuwa hii ni hatua kubwa kwao kwa kunasa mhalifu wa aina hii, kwani wananchi huangaishwa na wahalifu. Ikifika imefika, hata ufanye nini, ikifika yako imeenda. Mimi sasa hata siwa struggle na mambo mengine. Ikifika imefika. Ijipeleke kama nitatoka tu. Mwenye yako si Gabriel, sio David. Wewe mwenyewe nimengangana. Wewe unapata tu rais. Uchunguzi ungali unaendelea. Willy Dennis Njiru, TV47. Kwingine kwa mtazamaji, Rais William Ruto ameendelea na ziara yake ya maendeleo kwa siku ya pili katika kaunti ya Narok, ambako alizindua miradi kadhaa, huku pia akiendelea kuwakashifu wapinzani wake kwa kueneza siasa za ukabila na migawanyiko na kupigia upatu serikali yake jumuishi, akisema kuwa ni ya kuwaunganisha Wakenya wote.
Rais William Ruto ameeleza kuwa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali nchini, ukiwemo ujenzi wa barabara, hospitali na miradi ya kilimo, ni ushahidi wa dhamira yake ya kuboresha maisha ya wananchi. Amesema kuwa licha ya upinzani kutoka kwa baadhi ya wakosoaji, serikali yake itaendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha maendeleo yanawafikia Wakenya wote. Katika hii Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja. Lakini kuna kikundi kingine ngambo ile, watu wa chuki, watu ya ukabila, watu wa migawanyiko wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Kwa upande wake, naibu wake Profesa Kithure Kindiki alisisitiza kuwa serikali haitayumbishwa na maneno ya wakosoaji, akisema kuwa juhudi za kuimarisha maendeleo katika maeneo mbalimbali nchini zitaendelea bila kusita. Aliongeza kuwa serikali inazingatia maslahi ya wananchi na haitaruhusu siasa za migawanyiko kuzuia maendeleo. Mambo ya hii barabara, hiyo ni maendeleo si maendeleo? Sio maendeleo, si maendeleo. Hiyo ni kazi ya wananchi ama ni kazi ya siasa? Si ni kazi ya wananchi. Kwa hivyo sisi tuko hapa mambo ya wananchi na mambo ya maendeleo. Rais Ruto alizindua miradi ya miundombinu, miongoni mwayo ikiwa barabara ya Solgo Ololunga pamoja na hospitali ya Solgo, katika juhudi za kuboresha sekta ya afya. Katika eneo la Emurua Dikir, alitoa hatimiliki kwa wakazi wa eneo hilo, hatua inayotarajiwa kuzuia migogoro ya ardhi na kufungua fursa za maendeleo ya kilimo. Haya yanajiri baada ya Rais Ruto kuwakabidhi wakazi wa Mau ekari 6,000 za ardhi. Hatutaki nchi ambaye inaruliwa na ukabila. Sisi ni kitu kimoja. Ziara ya Rais Ruto ya siku 2 katika kaunti ya Narok inatarajiwa kukamilika leo. Joash Onsare, TV 47. Nayo ripoti ya ukatili wa maafisa wa polisi ya mwaka 2024 imebaini kuwa maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi, huku visa vingi vikirekodiwa mwezi wa Juni na Julai. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo, jumla ya visa vipatavyo 159 vya mauaji na utekaji nyara viliripotiwa mwaka uliopita, huku visa 104 ambavyo ni asilimia ya 65 vikihusishwa na mauaji ya kikatili ya maafisa wa polisi. Kuzinduliwa kwa ripoti ya ukatili wa maafisa wa polisi mwaka 2024 kunaibua maswali si haba. Ni vipi baadhi ya waliohusika hawakuchukuliwa hatua, licha ya familia zao kubaki na madhila yasiyoelezeka? Kwa mujibu wa ripoti ya Tume ya Kimataifa ya Wanasheria, wengi wa waathiriwa hawakuruhusiwa kujitetea mahakamani na hadi kufikia sasa hawajapata haki. Families are grieving. It is re-traumatizing that the first trauma is that they missed their people. The second trauma is that we are launching a report that's talking about those people. The third trauma is that people will still engage them to try and find the truth. It's a mirror that reflects both the cruelty of impunity and the courage of accountability. Each data point represents a mother who is still waiting, a child who doesn't understand, and a system that still owes an explanation. Jumla ya visa 159 vya mauaji na utekaji nyara viliripotiwa mwaka uliopita, huku visa 104 ambavyo ni asilimia 65 vikihusishwa na mauaji ya kikatili ya polisi. Kulingana na ripoti hiyo, mwaka uliopita kulirekodiwa visa vingi zaidi vya ukatili wa maafisa wa polisi na utekaji nyara, kwa asilimia 24 ikilinganishwa na mwaka 2023. Visa vingi vya mauaji ya polisi vimeripotiwa kufanyika kati ya mwezi Juni na Agosti mwaka 2024, huku Juni ikirekodi jumla ya visa 38, visa 11 vikirekodiwa mwezi Julai, mwezi Agosti ukirekodi jumla ya visa 9. Kaunti ya Nairobi iliongoza kwa jumla ya visa 38, Kiambu visa 9, Migori visa 6, Kakamega visa 5 miongoni mwa maeneo mengine. Justice
Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ameibua wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la visa vya utekaji nyara na mauaji ya kikatili nchini, akilaumu serikali kwa kushindwa kuchukua hatua madhubuti dhidi ya ukiukaji wa haki za binadamu. The government should be the first one to be on the forefront of defending human life. You don't even need an international convention to do that. And here is a recommendation that has been made and the government refuses. It is worrisome also that the majority of cases forwarded to the office of the DPP arising from protests have either been returned for further investigations or closed, making it difficult to hold police officers to account for public order management violations. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, wengi wa waliouawa walikuwa vijana wenye umri wa kati ya miaka 18 hadi miaka 34 ambao walikuwa 79. Mike Kagwango, TV47, Nairobi. Kwa nguvu kanyaga, na sote tuko tayari. Na kwingineko mtazamaji, makardinali wapatao 133 wamekongamana mjini Vatican hii leo kwa uchaguzi wa papa mpya ambaye atamrithi marehemu Papa Francis. Makardinali hao tayari wamekula kiapo majira ya alasiri katika kanisa maalum la Sistine lililoko jijini Vatican. Kulingana na desturi, uchaguzi wa papa mpya unafaa kuanza majira ya jioni na unatarajiwa kuendelea kesho hadi pale ambapo mwaniaji mmoja atapata kura ya thuluthi mbili ya zote ambazo zitapigwa, yaani kura zipatazo 89. Kwingineko, watu 4 wakiwemo wa Belgiji wawili, mmoja kutoka Vietnam na Mkenya mmoja wamehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela au faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kujaribu kusafirisha kwa magendo maelfu ya siafu kutoka Kenya. Wanne hao waliokiri mashtaka walikamatwa na zaidi ya siafu 5,000. Wahifadhi nchini wamepongeza hukumu hiyo, wakiitaja kama uamuzi wa kihistoria katika juhudi za kukabiliana na ongezeko la wizi wa maliasili. Sheila Chelangat ni radhi mtazamaji na uketo wa taarifa hii. Katikati ya kesi hii ambayo sasa inatajwa kuwa ya kipekee na ya mfano ni vijana hawa 4. Hawa vijana wawili raia wa Ubelgiji, Lornoy David na Sepe Lodwick, ambao walikamatwa Naivasha wakiwa na siafu 5,000 waliopakiwa wakidaiwa kuwa wenye thamani ya shilingi milioni 1. Because ants play such a foundational role in ecosystems, their extinction would cause a cascade of ecological consequences. Protecting them is essential for sustaining biodiversity and ensuring the stability of ecosystems around the world. Mkenya Dennis Ng'ang'a naye alikamatwa pamoja na raia wa Vietnam Da Nguyen hapa Nairobi wakiwa na siafu kati ya 300 na 400. Someone sent Do to collect garden ants. The ants were to be transported in packed syringes, and indeed 140 were already in syringes. The remaining 300 had not yet been packed, and possibly the job was not yet complete by the time the police arrested Da and Dennis. Na wakati wa hukumu ulipofika, wote 4 walipigwa faini ya shilingi milioni 1 au kifungo cha mwaka mmoja jela. Provisions on what to do in wildlife crimes, but these were designed with big game in mind. It is time to consider setting guidelines in cases involving wildlife species like mesocephalates, which are unique to Kenya. Peter Kiama Ng'ang'a alifika mahakamani mapema hii leo kutoka Naivasha kufuatilia kesi ya mwanawe. Yeye ni baba wa Dennis Ng'ang'a. Hukumu ilimwacha akiwa na huzuni kubwa. Wapugusie kama ni kifungo ama hiyo fine. Sasa ionekana kama ingekuwa even na 50,000 or 100,000 saa tungeshagana tu kama familia. Lakini sasa 1 million hakuna kitu, asset ile itaweza uswa.
Makundi ya watetezi wa wanyama yamepongeza hukumu ya leo yakiisifu kwa kutambua kwamba uhalifu dhidi ya wanyamapori hauishii tu kwa wanyama wakubwa maarufu. Aidha, wanasema kwamba kwa kushughulikia kesi hii kwa uamuzi huu, Kenya imeweka mfano mzuri kwa nchi nyingine, ikithibitisha dhamira yake ya kukomesha uporaji wa viumbe na kulinda rasilimali za kijenetiki. Sheila Chelangat, runinga ya TV47. Nayo ibada ya wafu ya aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Owere imefanyika leo katika kanisa Katoliki la Consolata Shrines hapa jijini Nairobi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, baadhi ya viongozi wamekemea vikali mauaji ya kinyama ya mbunge huyo, huku wakitaka idara za upelelezi ya makosa ya jinai na idara ya polisi ya kitaifa kufanya uchunguzi wa kina kwa haraka na kuhakikisha kila aliyehusika katika mauaji ya Owere amekamatwa na sheria kuchukua mkondo wake. Biwi la simanzi lilitanda katika kanisa la Kikatoliki la Consolata Shrines. Waliohudhuria ibada ya wafu ya mbunge wa Kasipul Charles Owere, wakiwemo wanafamilia, viongozi na marafiki, walitoa heshima zao za mwisho, wasiamini kilichogharimu maisha ya mbunge huyo. The big elephant in the house is the manner in which Owere was murdered. I have been asking myself many questions, which some of our colleagues, including Governor Arati, have said, that how can it be possible that a man is shot dead 5 times, and the security is there, no action? Owere aliuawa mnamo tarehe 2 mwezi huu kwa kupigwa risasi 4 katika mzunguko wa makafani ya City katika barabara ya Valley Road na watu wasiojulikana, mauaji ambayo yamekashifiwa vikali na baadhi ya viongozi waliohudhuria ibada ya wafu ya mbunge huyo. I want to ask the people who are dealing with this matter, the investigative agencies, to expedite this matter. And we are not saying that because he's a member of parliament. He's a Kenyan, he's a husband, he's a father. Wanafamilia wa Owere sasa wanaitaka serikali na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai kufanya uchunguzi wao wa kina na kuhakikisha haki imetendeka kwa mbunge huyo aliyeuawa kinyama. As a family, all we want is justice for Dad. I know there are 4 suspects that were apprehended, but we not only want to know the people who did it, we also want to know the people who sponsored it, the people behind the scenes, the people calling the shots. And all I can say is that as a family, we are united, we are fearless. Mzee was fearless. Huku idara ya upelelezi wa makosa ya jinai ikitoa taarifa kuwa mapema leo waliwakamata watu 2 katika uchunguzi wa mauaji wa mbunge huyo wa Kasipul. Baadhi ya viongozi wamepuuzilia mbali uchunguzi huo, wakiitaka idara hiyo kumkamata mshukiwa mkuu aliyepanga na kuamrisha mauaji ya mbunge huyo kukamatwa. Ni kitu gani, ni nani aliyefadhili mipango ile ilomfanya Mheshimiwa Owere apoteze maisha? Kwangu mimi hata siangalie wale vijana waliokuwa na hiyo bunduki. Kwangu mimi ni nani aliwatuma vijana hawa kuchukua maisha ya Mheshimiwa Owere? We are calling on the security agencies to leave no stone unturned until they get to the root cause. Those who are paraded or those who are used, we need to know the sponsor of this heinous crime. Aidha, viongozi hawa wameitaka serikali ya kaunti ya Nairobi kukusanya kanda za video za CCTV za siku ambayo mbunge huyo aliuawa na kuhakikisha CCTV zilizowekwa katikati ya jiji la Nairobi zinafanya kazi ili kusaidia katika uchunguzi wa mauaji wa mbunge huyo. Governor of Nairobi, you are here. We want to see that all CCTV installations in the city work optimally for 24 hours to be able to capture wicked characters who go around the city, molesting others and causing pain and suffering to innocent families. Aidha, baadhi ya viongozi hawa wamewakashifu baadhi ya Wakenya mtandaoni kwa kile walikitaja kama kusherehekea kifo cha mbunge huyo. I want to ask
people who celebrate the death of a leader, please to stop it. Politicians also are fathers, they are husbands, they have children, they have families. And if you have a problem with a politician, wait for the election and deal with him. Mwili wa Were utasafirishwa hadi kaunti ya Homa Bay mnamo Alhamisi, huku mazishi ya mbunge huyo yakifanyika Ijumaa. Samira Mohamed, runinga ya TV 47, Nairobi. Muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo vya kati nchini KUPPET umepinga pendekezo la serikali la kufuta baadhi ya maeneo yaliyobainishwa kuwa maeneo yenye mazingira magumu kwa walimu. Katika pendekezo hili, serikali inapanga kupunguza marupurupu yanayolipwa kwa maelfu ya watumishi wa umma, hatua ambayo mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema itasaidia serikali kuokoa shilingi bilioni 6 kila mwaka. Andrin Kilemi anatuarifu zaidi. Hali ya sintofahamu inashuhudiwa katika sekta ya elimu, huku serikali ikipanga kuondoa marupurupu ya walimu wanaofanya kazi katika maeneo yanayoaminika kuwa na mazingira magumu. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu Musalia Mudavadi, hatua hiyo inalenga kuokoa hadi shilingi bilioni 6 kila mwaka. Hata hivyo, Katibu Mkuu wa KUPPET Akelo Misori amesema muungano huo utapinga vikali pendekezo hilo, akionya kuwa linaweza kuwavunja moyo walimu walioko katika maeneo yenye mazingira magumu ya kufanyia kazi. Any reduction in the current hardship zones must be informed by empirical improvements in conditions of life across all 7 benchmarks set by the National Bureau of Statistics. KUPPET aidha imekosoa vikali pendekezo hilo, ikisisitiza kuwa marupurupu hayo ni haki ya msingi kwa walimu wanaohudumu katika mazingira yenye changamoto kubwa kama vile ukosefu wa usalama, miundombinu duni na huduma za msingi. Ile ambao tunaeleza ni kwamba sisi kama chama tutakubali sehemu hata moja ambayo tayari imeorodheshwa kama hardship kwa walimu iweze kuondolewa. Ile tutataka ni kwamba sehemu zingine ziweze kuongezwa, sababu mambo ya hardship imeendelea kubadilika tunapoishi. Kuna sehemu zingine ambazo saa zimekuwa baridi kabisa kama sehemu za Nyandarua. Kuna hardship inaendelea kubadilika sababu kuna sehemu ambazo haziwezi kupata mtandao wa Safaricom ama wa Zain ama wa communication yoyote. Sasa unajua hiyo inaanza kuwa hardship. Pendekezo hilo tata liliwasilishwa bungeni na Waziri Mkuu Musalia Mudavadi, likilenga kuratibu upya baadhi ya maeneo 44 yenye mazingira magumu ya kufanyia kazi na yanayotambuliwa na Tume ya Huduma kwa Walimu nchini TSC. Baadhi ya maeneo yaliyotajwa ni pamoja na Laikipia, Elgeyo Marakwet, Makueni na maeneo mengine ya kaskazini na kaskazini mashariki mwa nchi. Kama ni hali ya usalama, Laikipia usalama hakuna hata sasa. Mwalimu juzi kule Laikipia North alipigwa risasi kichwa, anatimbiwa hapa cottage. Serikali watakapotoa hizo hela, watarajie kwamba walimu wote watahama katika sehemu hii ya Elgeyo Marakwet, kwa sababu hata kufikia shule kama Litere kupitia mahali kama Kapkobil ni ngumu sana. Mvutano huo sasa umechochea mjadala mkali kuhusu jinsi ya kufanikisha kubana matumizi ya fedha bila kuwaumiza watumishi wa umma wanaohudumu katika maeneo magumu. Andrin Kilemi, TV 47. Na kwenye taarifa za michezo, mabingwa wa mchezo wa vikapu humu nchini Nairobi City Thunder watasafiri kuelekea Kigali, Rwanda wiki ijayo kushiriki katika ligi ya mpira wa kikapu barani Afrika almaarufu BAL. Thunder ni timu ya kwanza kutoka Kenya kuwahi kufuzu kwa mashindano haya. Mwanahabari wetu wa michezo Nzuki Allen ana taarifa zaidi kuhusu maandalizi haya. Miamba wa mchezo wa vikapu humu nchini Nairobi City Thunder wanalenga kuandikisha matokeo mazuri watakaposhiriki katika ligi ya mabingwa ya BAL ambayo yatafanyika jijini Kigali nchini Rwanda. You see the guys that we've brought in, you see the kind of the effort and intentionality that we have in terms of our preparation. We are going to make a statement. For now it's just for us to get better
as a team, as a player. It's our responsibility just to focus on ourselves. Then when the competition comes, we will be ready for them. Kikosi hiki cha kocha Brad Ibbs kimepangwa kwenye kitengo cha Nile ambapo kitamenyana na MBB kutoka Afrika Kusini, Al Ahly Tripoli na timu ya APR kutoka Rwanda. And every day we are competing because we know where we are going. We are going to meet better teams. But I think we also can compete with them. It's like, yes, we are interested and concerned about our opponents, but even more so, it's like we just want to be as good as we can be, and we feel like we've got a great team. We feel like we've got a really talented team. Banda ambao walitoa taji la kanda ya Mashariki kwenye mashindano ya Road to BAL wameimarisha kikosi chao kwa kuwaleta wachezaji kama vile Will Davis na Nana Apia, wote kutoka Marekani. To make a statement. I think a lot of the players, we don't go anywhere to lose, so we're going there expecting to win every game, and we're going to try to play every game to win. Everyone's really great at playing basketball. We play at a high level, and we feel like we can really do something really well at the level, at the BAL. We're planning to go there and win it, and just go from there. Isitoshe, wachezaji wazoefu kama vile Eugene Adera, Tyler Ongwai na Albert Odero wanatarajiwa kuchangia pakubwa katika kutimiza ndoto ya Nairobi City Thunder ya kufuzu raundi ijayo. We're ready, we're locked in. We're ready for this. Yeah, we're going to give our best and hopefully make everyone proud. Wachezaji wanaichukulia hii kama nafasi bora ya kuonyesha vipaji vyao, huku maskauti wa kimataifa wakielekeza macho yao katika michuano hii. You've seen a lot of guys get G League spots, NBA spots, go elsewhere, further their career just using the BAL. So it's just nice that we get to be in like a atmosphere like that and just showcase what we have. A great opportunity, especially because, like, for me individually, just to showcase my skills and watch other teams come watch me, and then as a team and as a country, it's a great opportunity because this is the first Kenyan team to make it all the way to ball, and I feel like we have a great opportunity to go far and even win everything. Kikosi hiki cha Nairobi City Thunder kitang'oa nanga kuelekea Kigali, Rwanda tarehe 14 mwezi huu, huku akiwa na matumaini ya kuandikisha historia kwa kufuzu hatua ya mchujo ambayo itaandaliwa mwezi ujao nchini Afrika Kusini. Zuki Alan, TV47 michezo. Mzuri sana Alan, asante. Kwingineko mtazamaji, timu ya taifa ya soka ya wavulana wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Stars kwa sasa inacheza dhidi ya Nigeria katika mechi ya kundi ba ya dimba la AFCON jijini Cairo, Misri. Huu ni mchuano wa mwisho wa Kenya kwenye kundi hili baada ya kupigwa na Morocco na Tunisia. Hii ni mara mtazamaji, na zimekuwa ni dakika 27 za kukupasha yanayojiri ndani na nje ya taifa la Kenya, na bila shaka tunatakia timu ya Rising Stars kila laheri. Pale pembeni nimekuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Catherine Simaloi, na mimi jina langu ni Ruga Ival. Hadi siku nyingine panapo majaliwa, kwa heri ya kuonana.